Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika wasaa wa kuelimishana tukiwa na Bi Msafwari siku hii ya leo. Kidogo Miriam ana mtihani mahali fulani, akiufaulu taungana naye, lakini kwa hapa na Benjamin Zulu na Lulu Wakuweza, maana yake alikuwa amefanya safari ya kwenda kumpumzisha dida yule wa Sultana ambaye amezikwa leo maeneo ya Kakamega. Mola aweze kuiweka roho yake mahali pema panapowekwa roho za wema. Na Benjamin, hoja ambayo nataka tuizungumze leo ni wakati wanaume wanapata mitihani ya kazi haitabiriki. Kuna mtu anafutwa, kuna mtu anasimamishwa, na kipindi kile huwa hawezi kusimamia familia yake. Atasimamia kwa muda na baadaye anayumba kwa sababu lazima ajipange. Bibi ndio pale anajitokeza naye kusimamia familia wakati mwanamume anakwenda mbio kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini ni kipindi cha muda gani ambacho ni sawa kwa mke kwenda mbio ili kuziba pengo la mumewe? Kuna muda maalum ama kuna muda maalum? Jambo la kwanza, uoe mtu ambaye mikono yake iko katika njembe la familia. Hata wakati uko sawa katika kazi yako, asiwe ni yule kusema changu ni changu ati chako ndicho chetu. Unayemwoa awe mtu anayeunga mkono mnachojenga. Wanaume mara nyingi tuna over promise. Ukipata msichana mrembo na mwambia nikikuoa hutawahi toa jasho, nitashughulikia kila kitu, usifanye hilo kaka, maisha yanaweza enda mrama. Huwa mtu ambaye utaongoza lakini yeye bado uko katika ile timu, bado analeta anachopata, wakati mwingine sema naye waweza kupata, yani anachangia. Huwa mtu ambaye ana roho ya kutaka kuchangia, si kukula, kwa sababu kioa mkulaji atasikia kama ni uzito, ile siku utatingika na lazima bebe. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili: biashara yako ikienda chini, kazi imeenda mrama, sasa una pato kila mwezi kama ulivyokuwa kitambo, wewe hautaketi, utaondoka uende utafute unachoweza kufanya. Unatuma application hapa na pale. Ni makosa sana kuketi pale kutazama runinga, hatu umeshika remote, wapiga piga simu, hatu uko social media, hatu wajifurahisha, kisha sema nangoja majibu, nimetuma application, nimetuma nangoja. Usiketi pale kisha unavisingizio. Ni makosa sana. Ikiwa unatia bidii yako yote kama mwanaume, kwa sababu ukiwa mwanaume mwenye roho safi, uwezi keti tu, lazima utoke uende kuliko na kazi. Hata kama una kazi, utatokea kule. Yani utajituma vile unavyoweza. Yani bibi aone jitihada. Bibi aone jitihada. Hawezi choka. Ndio. Lakini asipoona jitihada, atachoka. Atachoka. Kuna swali ninaja kuuliza baadaye, subiria hapo hapo. Bi Msafwari, kila siku unasema nataka tulinganishe wake wa sasa na wake wa zamani. Na hili swala ni muhimu sana. Maana kuna wengi wanakuwa na mawazo barabarani, mtu ana depression kwa sababu ya matamshi tu ambayo mke wake anamtamkia. Kuna mwingine anasikia mke wake anamzungumza vibaya kwa marafiki zake, na mke wakati mwingine ana haki, anakuambia nimemsaidia vya kutosha, nimefanya mwaka mzima, niendelee, mimi sikuja hapa kuhudumia, nimekuja hapa kuhudumiwa. Unasemaje? Kwa kweli wakati mwingi nimekuwa nikizungumza tangu tuanze kipindi, naambiaga kina mama, unapofanya kibarua elewa kwamba kuna leo na kesho. Jua kwamba kuna leo na kesho. Na nikasema kwamba kesho ya mwanadamu si kwamba ni mwanamume amefariki, hapana. Kesho inaimaanisha maneno mengi sana. Waweza kupatikana ugonjwa, waweza kupatikana kusimamisha kwa kazi. Nikizungumzia haya nazungumzia through experience. Maana mimi yalinipata, mume wangu alikuwa kampuni yao imefungwa. Ilipokuwa imefungwa, ikabidi wale wazungu warudi zao ng'ambo, kazi iishe, wakati ana loan ya nyumba amenunua Nyali. Sasa katika ile loan ambayo ya nyumba alikuwa amenunua, ikawa kwamba sasa zile pesa zinakatwa, zile zake za hiyo pension zimelipwa, hakuna zingine. Sasa ni mimi niangalie watoto. Wakati huo nilikuwa na watoto wanne. Nikaanza sasa kung'ang'ana, ni mimi sasa. Nataka niwaambie wamama wanaonisikiza hivi leo kwamba unapofanya kazi unaweza kuanza biashara ukiwa mko in good terms na mume wako. Kwa mfano, Mungu akabariki ile kazi, ukafikiria ni wewe umebarikiwa, lakini ikawa Mwenyezi Mungu amewabariki kwa sababu ya yule mume na wewe kushikana na Mungu, kusikia maombi labda ni ya yule mume ama ni yako wewe yule ambaye umefungua biashara. Mimi nilifungua biashara. Kwa kweli biashara ilifanikiwa ya ajabu. Hata wale wako Mombasa wanajua. Ilipo
nilipofanikiwa ile biashara ikanifanya nasomesha watoto, nilikuwa na watoto wanne ambao walikuwa wako high school. Okay, kwanza tunaweza nikasema kwanza watatu wanne before niliwatoa shule za private nikawapeleka shule zetu za kawaida. Mungu naye ni wa ajabu, wakawa wanafanya vizuri kabisa. Watatu walisomea Coast hapa hapa Coast, lakini kuna mmoja alipangwa Maseno Boys kutoka Ganjoni Primary. Huyo mtoto ikanibidi mimi nisijue tufanyeje, lakini mume wangu akanambia tumtafutie shimolate wa shule ni shule. Nikasema hapana, madamu amepangwa hapo nitafanya bidii mpaka mwanangu afanye nini aende. Nang'ang'ana huyo mtoto, sasa imefika ni wanne wote wako high school, lakini akaenda Maseno. Wakasoma vizuri watoto, wakamaliza ile kazi ninayoifanya. Labda mume wangu tu nilisirisa atakazo ziandika. Lakini kwanza umnunulie magazeti yake matatu yote umwekee chini. Hawezi kunywa breakfast mpaka apate kama ni yai. Tena ulitengeneze wewe mwenyewe, manake hali breakfast ya kununuliwa dukani ni upike na utatengeneza umwekee mezani. Bimsofari. Na huku unaenda kazini. Bimsofari. Lakini yes. Nakuja swali moja. Naam. Huyu bwana yeah. Ame kampuni imefungwa. Ako nyumbani. Kama alivyosema Benjamin, tunatarajia kwamba yeye anatoka asubuhi kwenda kutafuta kazi. Lakini yeye yuko nyumbani na wewe wamhudumia vinono. Anafanya nini? Kivipi sasa na atakana atoke akachakariki? Kwa sababu ya ile loan, ile pesa alikuwa anadaiwa ya nyumba, unanielewa? No. Akapata barua kwamba hii nyumba atakakuchukuliwa na mkubwa fulani. Sasa na huku amelipa zile pesa, akapata depression, manake kila anapokwenda kotini kwa sababu ya nyumba hapati majibu. Depression kwa sababu ya mali yake yote imepotea. Kwanza nisikupita yeye alisomea Alliance. Sasa pesa ni kama zimepotea, ametatizika, kila siku utamsikia akisema nimefanya kazi, pesa imeenda yote, nyumba sina, unaona? Na sioni kama nitapata, unaona? Ikawa ni shida ile kwamba yeye mwenyewe ndo analalamika, lakini mimi nilikuwa na moyo na nilisema sitavunjika moyo. Na kitu kilinitia moyo kwa Biblia ni Proverbs 31. Huyo mwanamke aliyekuwa akifanya kazi, nikasema na mimi nitafanya kazi kama huyo mama na nitanunua shamba kama huyo mama. Na nataka kuambia kina mama, kama kuna mama utapitia hali kama hiyo, jiepushe na marafiki wanawake. Kwa sababu wanawake, marafiki wanawake watakupatia jambo lile ambalo la kukuvunja moyo. Ukijiepusha na wanawake hawa, kwa mfano wa chama kukuambia huyo mume, utamlea mume pamoja na watoto bila kujua unyonge wowote. Na katika hiyo hali ikaleta maradhi. Maradhi yakaingia, depression. Kama ushaonaga mtu amepoteza kitu chake cha maisha vile huwa anafanya, mimi nimeyapitia hayo, kuuguza mtu wa sampulio, hana raha na kukosa raha, ni kitu kilichopotea. Lakini nilisimama na Mungu na yeah. Kwa hiyo kwa kifupi, kama nilete Benjamin, kwa wewe ulikaa miaka mingapi ukimhudumia wakati ana kazi? Nipe tu idadi ya miaka mingapi. I nafikiri nisitwini kuambie ni kama miaka labda 20. Wa, shikilia hapo na Jakwa. 20 years. Shikilia hapo na Jakwa. Umemsikia Bimsofa? 20 years. Bimsofa anasema kwamba alipambana. Nilipambana. Na ukiangalia kwa hivi sasa, kuna watu wengine hata miezi mitatu tu mtamzima utajua kwamba Rashidi ashafutwa kazi. Kwa sababu licha kwamba unanyimwa taarifa, hata vidokezo hautapewa. inachangiwa na nini? Nataka kuelimishana, kwa sababu wanasema ukisikia watu watasema kwamba Bimsafari anafuata maisha yale ya kizamani zamani, sasa siwezi mhudumia mwanamume zaidi ya miaka 4 5 ya kazi gani? Unaweza kusemaje kwa hilo? Rashid, moyo wa mtu ni moyo wake. Na amesema bwana pale alikuwa ameshapatwa na matatizo na maradhi, na unaona wao walikuwa marafiki. Yaani unavyosikia walikuwa kishirikiana, kama wakati kuna kazi unamgandamiza mtu wa mdharao, wa mdhalilisha huku na kule, ile siku kazi itapungua, tena ni kama ati ameshikwa na karba. Hey, ni laana ya Mungu imemshika. Kwa hivyo tunasema hakikisha nyinyi ni marafiki. Na kuna jambo lingine, Rashid, siku nyingine tuzungumzie, kama Bimsafari angekuwa wale wanajiita housewife, eti afanye kazi, ameketi bwana na provide kila kitu, wale watoto wangeelekea wapi? Siku nyingine tujadili yale. Kwa sababu mwanamke anasema purpose zetu, alijitahidi afanye kazi,
waokoe situation. Kwa hiyo utasema muda gani? Muda ule maisha inayowasukumia. Bora attitude. Kwa hamna muda maalum. Na kuna kitu amesema Bi Msafwari, amesema kama siyo kama umemuelewa, maana nataka unielimishe, amesema laiti angesikiza marafiki wake wakati huo asingefanya alichofanya. Na amewashauri wanawake kwamba wakati waume zenu wana changamoto za kazi, epukeni maneno na ushauri wa marafiki zenu wa kike. Adui wa mwanamke ni mwanamke, kwa sababu alikuwa nadhani bwanako akikosa pesa nyinyi mtaenda kwa street mtadhalilika, hata akijifanya na rafiki. Tuseme hakuna rafiki ukweli, lakini wengi haswa wana wivu, vile mna maisha mazuri, vile mna furaha, mlikuwa mnajiona eti unapendwa, eti ati sasa wacha tuone ukiumba imba, lakini ameona unatia bidii wauza, bado mnaendelea. Kwa hivyo ukimsikiza mawaidha yake atakupeleka chini mahali anapokutakia yeye. Kwa hivyo ametaja la maana sana, kwamba wakati mwingine unayepaswa kuogopa si wanaume, ni wanawake. Wanawake wenzako wanakuambia wagandamizi wa wewe, mbona wabeba familia, mfukuze huyu aende atafute jambo kama hilo. Kuna wanaume wazuri nje huko wanang'ang'ana. Manake Bi Msafwari, ili swala limechangia wakati mwingine paka mke kushawishiwa na wenzake kumsaliti mume wake, kwa sababu ni mume tu jina wenyewe anakuambia, lakini hana usaidizi wowote. Haki zake za kimsingi pia na za kimwili wakati mwingine ananyimwa na mke wake kwa sababu hana sauti. Unaweza kuwashauri vipi kwa dakika kama moja hivi? Sasa ndio hapo unapomnyema hiyo haki, ndio lana inaingia ndani ya nyumba. Unajua ile jambo nimelizungumza muda sana. Unapomnyima mume haki yake, hata wale watoto shuleni akili watakuwa hawana. Maana hiyo si baraka kwa Mungu. Baraka ni kila kitu utende sawa. Na usionyeshe watu kama kuna shida katika hiyo nyumba, wewe uonyeshe furaha. Unajua nimezungumza jambo la kukwambia, waweza kuwa wewe mwanamke umebarikiwa, ukaona labda ni wewe wafanya kazi, kumbe ni kwa sababu ya nguvu ya yule mwanamme mahali, labda ni maombi, na huwezi kujua. Ukichezea kidogo ukaenda mbaya, ile mbaya mbovu. Kwa hivyo tuheshimu haki zao, tuheshimu uwepo wake ndani ya nyumba, ukijua kwamba ndio kichwa cha nyumba. Naam, lakini kuna kitu kingine ambacho tunasema kwamba hata mke akiwa anakuhudumia kwa kipindi fulani, heshima yako itapotea. Kuna hiyo pia, kuna changamoto kwamba sawa atakuwa anapambana, lakini kuna watu wanasema kwamba nani au hata ukipoteza kazi, Rashid, heshima haiwezi kupotea. Nataka nikwambie kwanza zile blessings zenye anakuambia, kwa sababu kila wakati alikuwa ile nilikuwa nafanya makosa, sijawahi kuitikia amen, lakini siku hizi naitikia amen, nasema hey, kumbe huyo alikuwa anajua. Kwa sababu kila wakati alikuwa anasema umefanya kazi hata ambazo si zangu, kwa sababu nilikuwa naenda road show, nafanya nini, anasema hizi kazi hata si zako lakini umezifanya. Mungu akubariki sana. Anakupatia, lakini siitikii, yani nikiona ni kweli. Lakini kweli ilikuwa ni kweli. Haki wa mama, heshimuni waume zenu, mkijua kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zitakuja wakati mko kitu kimoja na mnaheshimiana ndani ya nyumba. Na mtuzungumza hilo, kwa sababu kuna wanaume pia wakati mwingine naona kwamba mke wangu kinifanya kila kitu aniheshimu. Naweza kuwa natoa amri kwa nyumba anisikizi. Naweza kuwa yani ni kwamba anafanya kwa kutaka yeye, hafanyi ninavyotaka mimi, kwa sababu mimi na usaidizi gani kwa ile nyumba? Rashid, ukiwa mwanaume mwenye heshima zako, uwezi toshele, hata ukipoteza kazi upotezi uongozi. Tuanze hapo. Pesa ingi, lakini mawazo na ile kulete usalama pale nyumbani, ile kumutia nguvu mkeo, hiyo haijapotea. Wakati unamtia motisha, wakati mwafikiria pamoja, hata wakati mwingine sasa pale nyumbani unasaidia sana, labda unampeleka watoto shule, umechukua pale, kuna mambo bado utafanya hata kama si yale ya pesa. Tunasema ukipoteza pesa usiondoe mikono yako, usijiondoe kihisia, bado bakia pamoja na yeye, bado utakuwa na heshima. Na bila shaka kauli nzuri, anasema kwamba poteza pesa lakini usipoteze uongozi. Na Bi Msafwari anasema kwamba udumie, usisikize marafiki, utaharibu ndoa yako, na ukifanya hivyo Mungu naye analipa. Shukrani sana Bi Msafwari kwa kuweza kufungua, najua imekukumbusha yaliyofanyika wakati wa nyuma, na pole sana kwa masaibu. Na Mungu azidi kumlaza mahali pema marehemu mume wako. Na Benjamin Zulu, tuweza kuendelea na hii mada, na pia umeleta hoja ile ya housewives, nafikiri pia ni muhimu tuweze kuizungumza. Mtazamaji, nafikiri kufikia hapo kuna mengi ambayo tumeyazungumza katika siku hii ya leo, lakini muhudumie kadri ya uwezo wako,
kuweni marafiki mtakavyokuwa. Kama imeshindikana msitukanane, msidalilishane. Kama iwezekani kaeni chini muamue ili muishi kwa amani. Lakini masimango, manyanyaso, kukoseana heshima, wakati mwingine watoto wanaona wakikua watalipiza kwa watu ambao wataishi nao siku zote. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.